Mtazamaji wa Esta TV, karibu kwenye chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Ambapo leo tunaangalia historia ya msanii wa muziki wa R&B Michael Bernard Poe. Bernard Michael Poe ndio jina lake kamili, almaarufu kama Ben Poe. Ana asili ya watu wa Dodoma. Amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1989 huko jijini Dar es Salaam. Ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, mwigizaji kutoka nchini Tanzania. Anaimba nyimbo za aina ya R&B na ana uzoefu wa kwenye tasnia ya muziki. Ben Poe amesoma elimu yake shule ya msingi Mikocheni, ambapo alifaulu wanafunzi 6 tu kuendelea na elimu ya sekondari. Ben Poe alikuwa mmoja wapo wa wanafunzi waliofaulu kwenda kidato cha kwanza, na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Azania kwa Maxi. Ben Poe alianza safari yake ya muziki mwaka 2009 akiwa bado anasoma elimu ya juu. Alitoa albamu yake iliyojulikana kama Maboma 2010 iliyokuwa na jumla ya nyimbo 20, ambapo wimbo mmoja wapo katika albamu hiyo ilikuwa Nikikupata, ambao uliweza kumtambulisha katika ulimwengu wa Bongo Flava, na baadaye akaja kutamba zaidi na nyimbo kama vile Samboira ulitoka mwaka 2012, Jukubali ambao nao ulitoka mwaka 2014, Sofia ambao ulitoka mwaka 2015, na baadaye 2016 akatoa Moyo Mashine ambao ulishika sana na kumtambulisha sana kwenye tasnia ya muziki. Lakini pia aliendelea kutoa nyimbo nyingine nyingi. Ben Paul aliweza kushirikiana na wasanii mbalimbali kama vile Maua Sama, Darasa, Harmonize, lakini pia alishirikiana na msanii wa nje ambaye ni Mr. Easy wa Nigeria. Kama ilivyo kawaida kwa kila mtu kuwa na yule ambaye anatamani kufanana naye au kufanya kitu kama yeye, hivyo hivyo kwa Ben Poe alikuwa na wasanii ambao walikuwa wanafanya kama mfano wake wa kuwaiga, kama D'Angelo, Maxwell, John Legend na Steve Wonder, ambao wote wanaimba nyimbo za aina ya R&B. Lakini pia msanii huyu anavutiwa sana na muziki wa sweet reggae. Mwaka 2011 wimbo wake wa Nikikupata ulimpa kushinda tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Award, na baadaye mwaka 2012 wimbo wake mwingine uliojulikana kama My Number One Fan ulimpa nafasi nyingine ya kushinda tuzo ya Best R&B Song Music Award. Na mwaka 2013 alipata tuzo ya mwandishi bora wa muziki. Lakini pia mwaka huo huo alishinda tuzo ya Usate Youth Award kama mburudishaji bora wa mwaka. Lakini pia Ben Poe ni mmoja kati ya wasanii 26 mashuhuri kutoka Afrika kuchaguliwa kushiriki katika msimu wa 3 wa Cook Studio Africa. Ustadi wake wa utendaji wa moja kwa moja umfanya muonekano wake jukwaani uvutie kikamilifu na kuvutia umati wa watu. Mwimbaji Ben Poe mwaka 2021 alifanikiwa kuwa miongoni mwa waigizaji katika tamthilia ya Pazia, ambapo alicheza kama mwanafunzi wa chuo, lakini pia alijihusisha na uimbaji katika tamthilia hiyo. Mwaka 2015 kulitokea fununu za Ben Poe kutoka na Miss Tanzania Tifa. Akijua alisema kwamba hawezi kuyaongelea mahusiano hayo mpaka atakapoona amefika kwenye harakati za uchumba na ndoa. Ben Poe na Latifa wana mtoto mmoja kiume anaitwa Mali. Mwaka 2017 mchekeshaji Ebitoke alianza kuonyesha hisia zake za kimapenzi kwa msanii Ben Poe, kwani alikuwa akiweka video zake katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akilia sana huko akimwomba Ben Poe amkubalie ombi lake la kuwa mpenzi wake. Siku kadhaa baadaye Ben Poe aliamua kutangaza rasmi mahusiano yake na Ebitoke. Hivyo safari yao ya mapenzi na Ebitoke ilianza, huku Ebitoke akidai yeye hajawahi kukutana na mwanaume kimwili. Baada ya muda kidogo kupita, Ben Poe na Ebitoke waliachana, na Ebitoke alisema kwamba kukosa muda wa kutosha kuwa karibu na Ben Poe ndio chanzo kikubwa cha wao kuachana, na alibaini kuwa kati yao hakukuwa na upendo wa dhati. Akiwa TBC FM kwenye kipindi cha Papaso alisema hivi: mapenzi ni hisia na yanahitaji sana furaha. Sasa aligundua kama alikuwa anamlazimisha Ben Poe, hivyo akaamua kumwacha Ben Poe aendelee na maisha yake ya kawaida. Baada ya kuachana na Ebitoke mwaka 2018, msanii huyu wa R&B Ben Poe alianza safari yake ya mapenzi na mwanadada kutoka nchini Kenya, Annalisa Mwigai, ambapo walikutana kwa mara ya kwanza nchini Kenya kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Akizungumza kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, alivyokutana naye alikuwa hamfahamu, lakini Annalisa alikuwa anamjua Ben Poe. Waliongea na kubadilishana namba na baadaye mambo mengine yalifuata, ambayo kufikia mwishoni mwa mwezi wa 5 mwaka 2020 katika kanisa la Mbezi Beach Dar es Salaam, Ben Poe aliamua kumuoa mwanadada huyu kutoka Kenya. Mwaka 2021 kwa bahati mbaya, Ben Poe aliamua kumpata talaka mwanamke wake Annalisa Mwigai katika
mahakama ya mwanzo jijini Dar es Salaam kwa sababu zisizojulikana mpaka leo. Swala ambalo limeifanya tusijue sababu mpaka leo ni kwa sababu aliomba kupitia TV apewe nafasi ya faraga kwake na familia yake kwa kipindi hicho cha kudai talaka. Ben Paul kwa sasa ni baba wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Mali. Mtazamaji wa Esta TV, ulikuwa ukisikiliza historia ya msanii wa muziki pamoja na filamu Bernard Paul, au kwa kifupi unaweza kumuita Ben Paul. Imeandaliwa na Esta TV na kuletwa kwako.